First time to kiss in public. Ni shule, high school. Have I ever crushed on a teacher? Okay, not a high school teacher, I was in class 4. A very great welcome to the channel, That Single Story. This place, this is the best forum. Never have I ever wet my bed. Did you have to ask this? I hope it will not be hard on you, please. Come and stay tuned. Please don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that you can get notified whenever I post a new video. Welcome and enjoy. Hello guys, my name is Michael Kimani. And I'm Christopher Tundri. And I'm Makia here. Welcome. On to the first question, guys. Yeah. The first time to hug a girl. It was in class 6, but don't ask me the year. I don't remember. Okay. Class mine six. Was in class 8. Okay. Mine was in form 1. Somewhere later. Yeah. On to the next question. The first time to crush on a stranger. Oh. She didn't come back, but I've done that. Don't ask me where. Me too. I can't remember. I can remember. Tell us. Okay. Actually, this was in school. Whereby we had a funky a journalism. Maguna. Brother, ukiangalia hivi unaona asset iko fiti. You tell brother. Ewo. Ndio nilikuwa. Hii ilikuwa form gani? Sitaki njoa. Brother, hapo tu ndo that same day. Ndo nilianzanga. Nisiseme hiyo. Kwa kufanya mtu mbaya sana. That lady nilimwangalia na tu hivi. Venye unasemanga vengi crash. Sikia butterflies kwa tumbo. But actually the lady was so beautiful. Ipenda ile tu kwa mbali, nini tu ndani yangu ya roho. Kwa la ndani ya roho. But I did that. Ku crash. Bali kwa ya kwanza. Sawa. On to the next question. The first time that you slept in a cell. But it's very rare. I have never slept in a cell, but nimepelekwa kwa police station na nikafungiwa hapo ndani. That was immediately after nimemaliza high school. I'll never forget that. Immediately after nimemaliza high school, nimepelekwa kwa police station na nikaekwa hapo kwa cell. But sikulala. Mungu ni nani? Hakuniacha. Nikatolewa. Actually, my first time kulala ndani. Not being a criminal. Actually, nilikuwa after nimeenda kutoka shule. Kumaliza form 4. 2 weeks after. Shule, maisha wako nje. Actually, ni time. Kumbuka, kwanga tunaplania akosei somewhere. Na then ukiwa nimetoka tu hivi asubuhi nishafua, nimetoka saa 4. Nifika kwa mwenye. Pata na mbogi. Ya mazenga, fiti. Kidogo tu hivi. Maskari ni Masai. Nisa tu nimesikia tu kifungu. Kwa nyuma. Kuangalia. Jamaa amedunga kepa jeans. Mbona umetuficha kile ulifanya? Kumwangalia. Okay, hakuna kitu nilifanya. Mimi nimefika hivi nikuje tu niwapate rende. Wagotea nyuma bazenga fiti. Kwanza kuongea ndo tulikuwa tumetoka shule. Ndio long time. Hata kama ni wiki mbili. Brother. Hata ikuisha dakika 5 si ndo ushapigwa chain. My first time brother. Pigwa chain hiyo.
Ulifilaje? God. Alafu napigwa na mtu mfupi. Hata fadhali mtu mwenye mnatoshana hai. Mimi mrefu kumshinda. Lakini kitu inaumiza. Heshimu mtu wa wewe. Muhimu hiyo. Sawa sawa. The next question. The first time to sleep in a stranger's house. The first time to sleep in a stranger's house. Yes. I remember it was 2018. Yeah, the first time I came to Nairobi. In 2018? No, yeah. That was not the first time. But nilikuwa nimeenda nikarudi. Sasa kufika Nairobi si lazima kwanza upate pale tanana hiyo siku. Yeah. Kupata tu na beach tu mtalala huko. Kisha yake tutaanza kujipanga. Okay. The first time to sleep in a stranger's house was in 2015. I mean, tu kusema tu kweli sijawahi. Anga nimejipanga. Nalala kwa watu wa familia. Nalala mimi kwa watu wa familia. Sawa. Hii nayo ni ya mapesa. Time yako ya kwanza kupata 1000 ilikuwa lini? Kushika 1000 hivi hivi. Hii ni yako sasa kama Chris. Hii ni yako kama Ian. Hii ni yako kama Kim. Kupata 1000 mara yako ya kwanza ilikuwa lini? 2017. Na hiyo nilipata kwa kubet. Kwa kubet? Yeah. Gambler. 4000. Investor. My friend, Scott Pesa. Hiyo siku wasa na ujenda siku, my friend. Mimi, niko na bahati. The first time, nilishika 1000. As in, that is the highest amount of money nilikuwa nilishika. Nilishika mimi. 4000. But yangu, mimi nilishika nipia mtoto. Ulitumwa naye. Vitoa. My first time, ushika 3000. I was 13 years old. Hiyo ulituwa nae. Aha. Sema tu. We had a chama here. Imba yako. So, nilituwa niyo chama nikiwa mdogo. So, the rest of the guys walikuwa watu wakubwa. So, kwa hiyo chama ilikuwa ni ya kuweka usafi kwa hiyo mtaa yetu. So, during the end year, kulikuwa na zile pesa ambazo tunakusanya, tunagawana. You can imagine mimi ndo nilikuwa mdogo and I was able to get 3,000. At 13 years. Mwaka mzima. No, I didn't. Mwana, as in, kando kando pia mwaka mnalipo bale hali, yeah. But sasa, ile mwisho wa mwaka ikiisha. Lakini, marupo brothers, ilikuwa 50. Hiyo ni 50 na umepata kwa simu. Kwa siya sabu kwa hile. Kwa hile, hiyo ni mshalaku ya mwaka. 3,000. 3,000 ilikuwa kama Christmas. Mbazi, mimi ilipata 1,000. Yakubeza. Wewe imagine mimi siku hizi napata tu 3k kwa wiki. Sisi tunauliza nafanya kazi. Mimi kushika hiyo 1000. Kushika 1000. Naweza uliza swali kabla nje. Inaweza kuwa lazima ni hiyo pesa ni yangu ama nilikuwa nimetumwa. Tunajua unaanga, unatumwa kana yasema hiyo siku. Oh, ile siku nilishika. Swali ilikuwa ni kushika. Nilishika nikiwa shule. Mm-hmm. For the first time, mzaya nilipatia fee. Enda na hii, enda lipa. So you nilipa yote, nilipa punch, nilipa punch, nilipa punch, nilipa punch. Akanipatia tu fee. For the first time, the history alinipatia. Those zingina. Alipona tele. Yanda kushule mara solo. Na gazeti, badana yeta taso. Awea, kujangi na gazeti. Kujanga na... Sawa. Okay. Hustling sasa. The first time that you got a job. Immediately in another form 4. You got a sales and marketing. The Sun King's on. Okay. Immediately came here after you got a form 4. Nilijiajiri. Wewe tu mwenyewe na mimi mwenyewe nilipokuwa na kuanzia results za high school. Nilikuwa natengeneza hii sabuni ya liquid. That was my first job. Make a YouTube bottle. It was kwanzia 1 liter, 3 liter, 5 liter. That was my first job. Ilikuwa nikifanya. Ya kuuza sabuni ya liquid. Yangu,
najua hii hizi ni hassle. Najua tu yako. Yazaliwa. Yangu ilikuanga tu nimetoka shule. Mimi nianza kuuza baadhi nikiwa shule hata. Mimi. Wakati nimetoka shule. Nashtuka. Wakati nimetoka shule mimi ile kazi tu nilianza nayo, nianza kuchimba mitaro. This Nairobi. Eh, brave. Kumbe kale kuna kama cha. Ndio belala. Nianza kuchimba mitaro. Makongeni. No, by the first day in the chamber, actually, kupasua barabara hivyo katikati, kitishe maji. Nche kumbali maji wenda, pipe ya maji na pita. Brother in the chamber, hata not even urefehe mnaza, na kizunguzungu tuli nishika kwa hapa. Sikuwa nilikula breakfast, lunch sikuwa nilikula. Nilikuwa nimetoka nimeenda Nyayo na itiwa form. Sikuwa brother, nilibidi tu nikakaa. Kale mkambia mkubwa mimi sisi endelea saa hii nimepigiwa simu acha niende ndarudi kesho kani ya kesho kwa hivyo kwa hivyo saa kumi mimi ndio nimetoka Luu kwa saa kumi na nusu fika Makongeni hata majamaa alishaanza kazi hiyo ndio maisha inaendelea mpaka siku hizi baada kwa ofisi umegrow siku hizi naheshimu ya gamba ni gamba. This one looks me tricky. Kunje. Mboga manenos. Okay. The first time to go on a date. Date. Please answer. Kama kawaida hiyo yu answer. The first time to go on a date. Oh, sisi kumbuka ni nini? But nilikuwa Kisumu. I traveled from Kisumu to Siaya. Kuna mboga huko. How long is kutoka Kisumu hadi Siaya? My friend usiulize. Ah, lazima nijue. Usiulize juu nilienda huko siku mbili. Usiniulize pa nililala na siku na pesa. Alikuwa analala kwa ngoja. No, hivi uko kwa nani? Na ukasema uje ila na kwa strangers house. Sikusema sikumbuki ni lini. Sasa ngoja. Hii brother ni lazima utuweke sawa. Ulienda siku mbili kutoka Kisumu mpaka Siaya. How long is nini distance iko aje? Brother, kumbuka siku mbili mkulala kwa mboga. Si kuenda. Ama na alisema analala kwa stranger za wazee. Mimi huyu alisema alilika jina 2015, jini 2015 na amefika Nairobi na Kisumu brother ulilala kwa stranger. Okay, my first time going on a date was in 2010. That was my first time going on a date. County kingine kako hapa tao. Kwa mention kajina, bali mkwa nakapenda. Kwa tu ni kabandaski tu. Aha, hawa kwa nago kibandaski. Nika, hiyo time, nilikuwa nacheze hiyo league. Mfuko angu hiyo time, ingeni ya lao kwenda hapo. 2010, that was my first time kwenda na date. Okay. My first time kwenda na date, hata si nilienda. So we're on a date, we're later. We're later? We're later. Yeah. See you on the date. See you on the first date. Una nyari. But ni saa. We're later. But, kumuki mwaka. Kumuki mwaka, yo mwaka. Oh, nikitamu. Ah, sisi tamu. Na leta hivyo. Zi. Actually, my friend, my dates are accountable. Hata zipiti tano. Hata zipiti tano. Hata zipiti tano. Ukiuliza kisa nakwambia zake, si azipita mbao. Mimi zangu hazijapita tano. Okay. Tano. Na siendangi. Ni wewe unaleta. Ah, kamuje. It's incoming. Incoming traffic. Incoming dead. Yeah. Okay. On to the next question. On the first time that mboga ishika kutalia kibali. The first time a girlfriend to slap you. Utaribu. Ile ya serious sana. Itaeva, mbora hata kama mbukwa mna joke, ama hata mbukwa serious, but mboga itakukelea tu kibali. Kama mbukwa mingi, ukwe.
Nimeingia hizi kumbuki nini? Mwana hizi wale nikakumbuka na siezi sawa mwaka. Hadi leo bro. Kuna ingine juzi tu si mbali juzi tu. Brother juzi umeongelewa? Eh. Leo tunafuata kupeleka kwa chama cha wanaume. Yes, si ulisema mchezo tu lakini niliongelewa. Serious. Mimi time yangu kuchapo kibali na mboga sitaisahau. Ni nikiwa class 8 na ni sababu nilikuwa nimepoteza set yake ya mboga. Ah, wewe. Mboga yenyewe height imenishinda. Brazil. Julia. Na soma shule yenye bwana wa Somali na siri yenye nimepoteza na mboga. Udem, sili njini mpoteza kama you know, zamani kulikunga na Oxford set na kofa na kofa na mathematical kabisa rati. Mathematical set ilikuunga inatoka anga 45 po 50 yeah, but sure. Oxford ilikuwa inatoka anga 180 ama so mbili hapo mboga. So, Udem ilipoteza set yake ananiuliza eh, set yangu ba sina habari kidogo kidogo tu hivi kibari tu strong. That was in primary. Nikisilabiwa na msichana. That was my first time kupoteza set ya Oxford. Okay. Mimi, my first time kupoteza ni ile tukiwa kupigwa na mboga. Nilikuwa shule. Kwa class 6. Nikiwa brand new kwa shule. Alafu, kuna ile joko shule tulikuwa na wale wale wanashika mishanga na wale wanakaanga nyuma wabakubendo wale wanazimbisha mpira wanapeleka wengine wale wanaweka mpira kwa mkwa tumbo kuna wale wachele kuna wale wachele shule na kuna wale wanasimama wanajileta. Oh, so kuna wale walipelekwa na wale wanajileta kama wewe. Wewe ulipelekwa si ndio? Mimi nilienda shule. Inakuanga like kuna buguwezi angalia kuna demu chopi na rating yake inakuanga nzuri baadaye mimi kumbe kava yangu na yao demu zilikuwa zinafanana ndogo safi mimi nikachukua buku nikafungua kuangalia kuna rating ifanani na yako kumbe si vile mnajuaga baadaye mimi all of a sudden niko chini chini ile kupigwa brandi nilipigwa nilipata niko jini kesi ni office bila brandi siko na kupigwa wewe sawa sawa hii maisha ni kula bro. So next, when was the first time you cooked for your family? Yani familia yako tu hapo dad mom sister bro ukaspin mbese ikulela ukaspin mboga mayai, githeri, mchele, siku ya kwanza hapo kupikia familia ilikuwa lini? Eh, mazee nilianza kupika kidogo sana. Hiyo ndio kitu nilifundishwa hata kushinda kuchunga ng'ombe. Sasa leo tu hivi nikapatiwa sufuria. Pika sembe na brendi. Kwa kisima neno AI. Sembe, sembe. Kwanza kwanza ile imetolewa. Ile ugaidi imesia kwa si ya kununuliwa. Sembe na hiyo si gas unapikia mawe tatu. Hakuna mwenye anashika sufuria. I think kwa naka experience. Mimi the first time to cook for my family. Sijawahi. Mimi labda ni wakarangi. Mimi labda ni wakarangi ya maji. Sisi tuko sema. Mimi labda ni wakarangi ya maji. Unaweza ndio tu hapo wakuje. Lakini ati nikawapikia mimi mimi mzima. Hata hita hiyo na kufanya hiyo kitu. Labda kama nimemali, but haa wanifanya. Wee, stisi kama unaono sichome. Masi ya hiyo kemanti. Jawai. Wee. Na zile mimi, my first time kupika, kupikia family. Wetu bro mesema ni mkweli.
kisima neno ikanga brade naweza zaliwa brade na wale kushika mwiko bali naweza kupika naweza kupika so it's runs in the community yeah brade mimi nilipanga first attempt first attempt kupika brade mzaya alikuwa kenda job ma kurudi kake tu mzimu mefika bana masaa ya kukula mtoia nalala mamu mzi saa utafanya aje brade niingia tu kwa meko hapo unaingianga brade kuna ile mtu ya kukaneka hivi sufuri senendi kucheza hivi naukale ni ile ya ku na lady bagi na finya finya hapo ndani hivo jemke kwa Kiswahili wanaita kiporo kori ya sasa ningeisema kwa Kijapani lakini niache tu hiyo tu ndo nilipika kapika first attempt brade mama aliniambia iliiva lakini mimi mwenyewe nisikia ilikuwa vizuri lakini anibatie motisha tu hiyo motisha brade iliiva kumbuka ni ile ya kusonya hivyo okay haya hii question next ni tricky sana mboga tulishafanya ni gani hiyo because your next trick is on the first time to kiss in public aye sikumbuki ni nini to kiss in public aye sikumbuki ni nini ndele ya kadamnasi kadamnasi ugapea na munju but nakumbuka tulikuwa shule hizo ni za shule tu eh ni shule high school kwambia high school ni kwa ndaka ni kuulize ni kindergarten primary ama kule na zanzara class 4 high school okay ni high school usiulize your feeling my friend mwana eh eh your feeling wewe ndo ule msee kwa shule sasa mimi vile nikuanga shai nikajipata nini kiss kwa public sijai kiss kwa public nani kaka hivyo wewe naona nikikujuja sasa kaka hivyo sijai kiss kwa public kwani wewe maisha umejaribu nini nimejaribu vitu vingi lakini na fail ama kama wewe ni tu umejaribu ni biashara na hiyo ni kwa 100% sure. Muhimu hiyo. Pale kuna pesa lazima tuwe. Unaweza rudia jina? Ai jina nini? Nasikia pesa. Jina nini? Na pesa iko wapi? Jina lako ni muhimu na hiyo pesa. Mimi niko kiss in public. Kwa shule. Shule gani? Kindergarten? Kiwa primary? Primary. Saint Charles. Upo mwana nipanga ya. Lakini hiyo maisha yake naona tanimeribika vile umeingia form 1. Form 1 ndio umefanya vitu hatari. Oh brother, hiyo form 1 nilisomanga hiyo mwaka na nikamaliza shule kali nimetoka hiyo shule. Ukamaliza shule? Nilimalizanga hiyo mwaka kali nikatoka hiyo shule. Ndio vituko zilikuwa mingi. Aanga za kuendelea. Mzazi yako anga najua lakini mimi nilimwambia. Lakini mwalimu anajua. Afunze. Kaseonge issue ni afunze kwa. Ko kuna mimi. Yaani uko ndo maana mimi nilikwanga. So kiss my friend ilikuwa anga ni that same day tu. Na shule ni fakis. Unasema ni kwa inaitwa Saint Charles. Shule ya kanisa. My classmate mta. Hey. Wote walikuwa brother. Ni kama ni mchizi tu. Hiyo feeling unasikia tu. Wote tu brother. Hiyo siku ndo nimefunza lakini kakuwa bro. Bana hiyo kitu. Eh? Na nifuzu. Ndio nifuzu brother. Yaani upotezi nukta. Sawa. On to our last question. Let me call it a show. Iya nataanza hiyo. Let me call it a rap. It depends on yenye nakuja hiyo swali. The first time you called it a clean. Ah. My friend. Grabe. The first time you called it a clean. Ndege. Yeah, na si ndege ya mabawa. Ile ndege ya Boeing 777. KQ. Kenya Airways. Eh. Anza. Mianza hiyo. Hiyo naanza brade kwa pib.
go. Ringi wa clutch. Ukienda na hiyo ndege ilitoka ama eh ukienda brabe. Cha muhimu ni nilikanyaga. Ukakaa ukasema na hiyo kitu yako. Nikatoka. Sio ni muhimu. Indu na kwanza wa matatu. Wewe ni wa meme. Na kwanza naomba tuende. Hiyo na nanga tu watu wa kiposi. The first time I bought it, I played on the GPA. That is on CD 2015. Kukope, wanju. Simuna nijua. Kama ni Malaysia, nimeenda. Kama ni Guangzhou, nimeenda. Na wana series not live, but in the world of 2015. Apo JKA. Shoot me. Tukwe tuna ujama. Kama ujama, siku na ujama. Kama ujama, siku na ujama. Ikaingia tu wanatumia benki iko ikakalia seat ashika kila bell ashika hata ndauzi vitafanya kazi zinaendanga miguu na nikapiga seat nikashuka hivyo tu hata kuna difference kukanao kwa hivyo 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 kitu mimeshinda tu ni selfie. Nini yote hakuna kile umenishinda? Amu kuenda mahali. Kata niulize hiyo feeling. Ah, feeling gani? Kwa feeling unajua tu nishinda kiss them. Ni nini feeling mingine? Kwa feeling unajua tu ni yako. Kwa rama wa mbaba. Kwa stranger. Nini jail ala ka stranger? Na ame travel 2 days. Na ame travel 2 days. Azinapa mimi yo good boy. Ian, ameshikwa na maskari amelala kwa sel. Hata wewe usha ingisho ndani. Basi sijalala. Wewe umetravel siku mbili. Thank you guys for watching. Sure. See you next time. Window good boy. Asante. Barikiwe.